Kama bado hujawa mwanafamilia wa Rado Online TV, tafadhali bonyeza maneno mekundu yanayosomeka subscribe ili uweze kupata taarifa zetu. Asante. Karibu sana mpenzi mfuatiliaji na mtazamaji wa channel ya kupendwa kabisa ya Rados Online TV. Bado tunaendelea kupashana habari kwa wale yote ambao yana trending kupitia mitandao ya kijamii, nikizungumzia mtandao wa Instagram, Facebook pamoja na Twitter ambayo imekuwa mitandao maarufu zaidi kwa mastaa pamoja na watu maarufu wanapenda kuitumia. Lakini leo nipo na habari kuhusiana na mwanadada Fahyma pamoja na mzee baba Rayvanny, japokuwa amekuwa katika ukimya mkubwa sana ambao watu wengi wamekuwa na mashaka nayo, na watu wengi wamekuwa na wasiwasi hasa mashabiki wao, hususan mashabiki wa mwanadada Fahyma ambao siku zote wamekuwa kama vile na pressure juu ya mahusiano ya Rayvanny pamoja na Fahyma. Niso kutoa hofu kwamba mahusiano yao mpaka hivi sasa yako vizuri na wanaendelea vizuri na mahusiano yao yanazidi kupamba moto kweli kweli. Tumeza kushuhudia katika mtandao wa Instagram mwanadada Fahyma akiendelea kuonesha hali ya mapenzi yake kwa ishara mbalimbali ambazo ameweza kuzionesha. Juzi tu tumeza kushuhudia mambo mengi ambayo ameweza kuyafanya mwanadada Fahyma. Mojawapo ni kuweza kuletea zawadi nzuri za nguo kutoka kwa mzee baba Rayvanny. Ameweza kufurahia na kuweza kuposti kupitia mtandao wake wa Instagram. Lakini vile vile siku mbili nyuma tumeweza kuona mwanadada Fahyma akitumia gari la mzee baba Rayvanny kumpeleka mtoto wake shule. Ndio pale ambapo tunasema kwamba mzee baba Rayvanny pamoja na Fahyma wameamua kuungana kuweza kumlea mtoto wao. Jaden, tuweza kumuona mwanadada Fahyma akidrive pamoja na na mtoto wake akimpeleka mtoto wake shule asubuhi kabisa, na ameweza kutumia Prado, gari ambalo amependa sana kulitumia mzee baba Rayvanny, au gari ambalo linamilikiwa na mzee baba Rayvanny. Sio tu kulitumia, inavyoeleweka ni kwamba hivi sasa Rayvanny yupo anaishi nyumba moja pamoja na mwanadada Fahyma, na hata hilo gari limeweza kupaki katika nyumba hiyo hiyo ambayo ameweza kutoka mwanadada Fahyma. Na hivi sasa unaambiwa mapenzi yao ni moto kweli kweli, hawezi kupimika kwa mizani wala kwa kitu chochote. Ni kama vile mwanadada Fahyma ameweza kulumbukia kwa miguu yote katika dimbwi la mapenzi la mzee baba Rayvanny. Rayvanny na Fahyma wamezidi kufanya mambo mengi sana ambayo yameweza kuvutia watu wengi sana, ambayo kiukweli ameweza kujenga familia yake upya, familia ambayo iliweza kupotea kwa kipindi cha muda mrefu. Ni kama vile mwaka mmoja hivi wameweza kupotezana kati ya mwanadada Fahyma pamoja na mzee baba Rayvanny, ambapo Rayvanny alikuwepo katika sehemu ambayo alikuwa na mwanadada Paula Kajala, lakini Fahyma hakuweza kuonesha interest wala kuweza kuonesha sehemu ambayo yeye alikuwepo. Kwa kifupi, alikuwa single mpaka pale Rayvanny ambapo aliweza kurudi. Na hivi sasa unaambiwa penzi lao ni la kimya na hawataki mtu yote kuweza kujua masuala yao, kwa sababu wanaamini kabisa mambo yao ikienda kimya kimya basi yataweza kufanikiwa na wataendelea kupiga hatua kuelekea mbele. Lakini kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wanaamini kabisa mwanadada Fahyma haendi kuolewa na mzee baba Rayvanny, lakini mpaka hivi sasa taarifa ambazo zimeweza kutufikia ni kwamba mipango ya kuweza kufunga ndoa, mipango ya kuweza kufunga pingu za maisha inaendelea vizuri, na huenda mwaka huu usiishi, na ukiisha basi mwakani mwanzoni kabisa anaweza wakafunga ndoa mzee baba Rayvanny pamoja na mwanadada Fahyma, ambao wameweza kukaa katika mahusiano kwa zaidi ya miaka 4 na wakiweza kufanya mambo mbalimbali ambayo yamekuwa na hisia kubwa, yamekuwa na chachu kubwa ya wenyewe kuweza kukumbukana na kuweza kurudiana. Na siku zote unaambiwa kwamba ukipata nafasi ya kuweza kurudiana na ex wako basi mpende kweli kweli, huenda ikawa nafasi ya mwisho na nafasi isiyokuwa ya kupatikana kwa siku nyingine. Wanasema golden chance never come twice. Kwa inawezekana kabisa nafasi ambayo umeipata itumie vizuri kuweza kudeka, kuweza kufanya mambo yote ukiwa na mpenzi wako. Nikumbushe tu kama bado hujao mwanafamilia wa Rados Online TV, tafadhali bonyeza maneno mekundu yanayosomeka subscribe chini ya video yako, kisha turn on notification ili uweze kupata zile update mbalimbali tunazodropisha kupitia channel ya kupendwa ya Rados Online TV.